Genial. Kwa nini? Mbona mawazo mengi? Unafikiria nini? Basi unataka nifikirie nini? Haya yamepita. Yamepita vipi? Angalia, hatuna chochote, hatuna mwanzo, hatuna mwisho, hatuna mbele ama nyuma. Angalia. Angalia maisha yetu. Unataka tufanyeje? Nitakusaje kuwaza ama kufikiri? Unafikiri hali nzuri kwetu? Siri, haikuwa mapenzi yetu. Ni jambo lililojitokeza tu. Inatubidi tuwe wavumilivu. Kumbuka siri. Ndiyo, nimekuahidi kwa uvumilivu, lakini hapa barabarani hivi, mtu atavumiliaje barabarani? Huna chakula, huna kula, unaniangalia tena mimi mjamzito. Fikiria ajili ya mtoto wetu. Mimi naona niende nimwangalie dadi, nimwombe msamaha. Unasemaje siri? Nataka enda niangalie wazazi wangu, niwaombe msamaha, wanisamehe, nione kama nitakuwa hata nafasi ya kulala. Fikiria ajili ya mtoto wetu. Siwezi kukuruhusu mambo. Kwa nini? Siri, siamini masikio yangu. Hata na wewe pia unaniachilia, unataka kunitupilia kwa barabara. Sijamaanisha nimekutupilia. Kwenda nyumbani kwetu sio kutupilia. Nitabaki na wewe, lakini tufikirie ajili ya huyu mtoto. Siri, hauwezi. Sio, nataka mimi nifanye nini? Nifanye nini? Mimi nitaenda tu kwa wazazi na kwamba niruhusu niende kwa wazazi niombe msamaha. Pengine wanaweza wakanisamehe, lakini haya maisha nachoka. Siri, kumbuka, bila wewe sina furaha. Fikiria ajili ya mtoto, usifikirie ajili ya mapenzi yetu tuachane. Ndio najua tuwezi tukaachana hata nikienda kwa dada, lakini fikiria mtoto. Utamzaje barabarani? Hatuna pesa, hatuna chakula, hatuna hata nyumba. Tutamzaje hapa barabarani sasa? Kumbuka, kama Mungu yupo, ni vigumu sana sana kwa wazazi wako wakuone kwa namna hii na wakurudishe tena nyumbani mwangu. Watanielewa? Siamini mambo yale. Sasa unataka mimi nifanyeje? Unataka nifanye nini? Siri, hatuna msaada, hatuna chochote. Wazazi wangu ndio msaada wangu ya mwisho. Sina ingine msaada ya kufanya. Sasa unataka mimi nifanye nini? Siri, vumilia. Hapana, hakuna ya kuvumilia. Hakuna ndio vumilia nini? Nimekuambia tangu twende vijijini nyumbani kwangu, ulikataa. Kumbe na plani ya kuniacha mimi na kwenda nyumbani kwako. Sasa leo nataka kuniacha kwa barabara, sina kitu, sina mwanzo, sina mwisho. Nimekuambia kwenda kwa wazazi wangu sio kukuacha. Mwanzo ni kwanza pima kwanza msaada ya karibu, na haujaenda kwa msaada ya mbali. Kumbuka baba ni mkali. Baba ni mkali, lakini ndio msaada ya karibu. Na ukumbuke tena kama maji ya mbali yakatikia, vijijini huko ni mbali. Tufanye kwanza msaada ya karibu, ikishindikana lazima tunatafuta ya mbali. Nimekuambia tuuze godoro yetu wakati tulikuwa nayo, umekataa. My darling. Hey. Nimekuruhusu, lakini nataka nikushauri. Utakapoenda huko, kumbuka umeniacha barabarani. Unaenda huko kwa ajili ya mtoto wetu, unaenda kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya jamii yetu. Heri tuishi maisha ya barabarani kuliko kuniacha mimi na kwenda kukaa wewe mwenyewe kwa maisha ya raha.
Tafadhali ninakusii, utakapofika mbele ya dhati umulie shida peke yake, lakini mambo ya kubaki usibaki. Najua, najua na siwezi nikakukosea. Wewe niruhusu tu kuenda niangalie nitatokea. Lakini nataka niahidi jambo moja. Nikuahidi tena nini? Nimekwambia kama nitarudi. Unaniahidi kurudi leo hii? Acha kwanza nizungumze na dadi niangalie msaada gani atakupatia, alafu nitarudi nikwambie nini imetokea huko. Hakika. Lakini kwa hali hii utendaje mbele ya dadi? Hakuna viatu miguuni, nguo chafu. Huo sijali, usijali. Haya, lakini bado hujaoga uso? Bado hujaosha uso? Thank you.
Kennedy. Nakueleza kwa nyumba yangu hapana. Hata kwa idea kwangu umetoka. Nielewa? Hauna nafasi ndani ya nyumba hii. Ondoka, hakuna uhusiano kati ya giza na nuru. Wewe ondoka. Ondoka wewe. Ondoka. Sitaki kukupata na mada. Ondoka. Baba yangu. Ondoka. Amepewa hapa. Kwa nini anaweza kufanya mambo kama na hii? Aende akapendana na mtu ambaye hana hata mafao. Hawa ni watu wa kutupa watu kwa msituni. Hawana pesa maskini bure. Anakuja kufanya nini hapa? Ninakueleza. Hii mambo sitaki tani rudili mara pili. Uyakomeshe. Ninahesabiwa kati ya watu wanaosimama ndani ya mti hii. Nina gari, mapesa ninazo. Afu kama ukiendelea utakuwa mtu wa pili kuchukua hiyo kitu. Ama wewe vile umfuate. Tabaki mwenyewe hapo. Siamini macho yangu. Baba yangu mzazi. Na kueleza kama utaendelea kumsemea, umfuate mtoto wako. Ah, sitaki tena hiyo mambo hapo. Sitaki tena hiyo mambo hapo. La cosa si está. ¡Ah, stop! La sema está aquí, mamá.
Thank you.